Of Wasingishu Governor Jackson Mandago and his closest rival, independent candidate Zedekiah Kiprop alias Buzeki, clashed yesterday evening in Eldoret Town. Police were forced to lob tear gas canisters to disperse the rowdy crowd. Leo kumekuwa na machafuko. Tulikuwa tumekaa tu tunasikia mawe yanatoka from where, ujui pale mawe yanatokea. Sasa sisi tulikuwa tunaona hii kampeni za usiku ziwachwe kwa kabisa, kwa sababu sijui nani huyu ama ni huyu, sababu ni kampeni za usiku. Tunataka watu wafanye kampeni mchana, biashara usiku wachane nayo. Tunaomba amani, wadago amani, ziki amani, tukoe na amani ili ya kitambo kuliko kuchuchuki huyu hapana. The one thing I want to tell the nimwambie serikali watoe kavi kwa hii wasingisho maneno ya siasa, wafanye kuanzia asubuhi mpaka saa 11 wafunge. Maneno ya kufanya siasa past 5 hiyo sio sheria, waweke kwa sheria by 5 wamekuwa wamefunga maneno ya siasa. Hiyo ndio kitu ya maana, sababu sasa vita hivi imetokezea si saa 11 ni si saa 10 ni maneno ya usiku. Kitu ambaye tunasema mambo ya campaign, baada ya campaign sisi tutapaki, ukiwa jirani, ukiwa ndugu yako, ikiwa rafiki yako, tudumisha amani kwa sababu tarehe 8 sio mbali.